Walimu wanaohudumu katika eneo la Kaskazini Mashariki wameandamana nje ya ofisi za tume ya kuwaajiri walimu TSC wakitaka kuhamishwa. Walimu hao wanaohudumu maeneo ya Mandera, Wajia na Garissa wanalalamikia mazingira magumu ya kazi, hasa utovu wa usalama katika maeneo hayo ya mpakani. Hata hivyo, juhudi zao za kuwasiliana na mwajiri wao hazikuzaa matunda mara moja. No retreat. No surrender. No retreat. No. Uweze fanya kazi kama mtu anakuwinda nyuma. Hii haiwezekani. We did an oath kufanya kazi Kenya mzima. Lakini uweze fanya kazi mahali kiwa inakungoja. Hivyo ndio imefanyika Mandera. Hao watu wanatuachiri vizuri, lakini hawatupei space ya kazi. Na kama umekufa umeenda kaburi, uweze rudi kufanya kazi. Sisi tumekuwa tukikumbana na masuala ya usalama kule. Kama mnavyojua, kwenye vyombo vya habari zilienea kwamba mwalimu mmoja wetu aliuawa, na baada ya kuanza kutafuta haki tuondolee huko, wale ambao wanashughulikia masuala ya tume hii ya kuajiri walimu huko walikataa kutuhamisha. Tukaamua sisi kama walimu tunaofunza kule maeneo ya Kaskazini Mashariki tuje hapa tulete malalamishi yetu hapa katika makao makuu ya tume ya kuajiri walimu. I'm the one who among the victims who were attacked on 14th July 2023 at midnight, as from 12 a.m. up to 3 a.m. in the morning. During that night, three weeks before the incidents, we were threatened by Al-Shabaab group terror. Then from there we were to notify the police station in the same sub-county, whereby the police station advised us to go to sub-county teacher service commissioner, who is Mr. Jack. We were to call the man in the Warkadut police station. The man said that sisi kama tumeogopa kufunza, tunataka tu transfer, hakuna issue ya Al-Shabaab.